Unajua kwa hii dunia tushafika pali watu wataki kuambiwa ukweli. Tushafika mahali kwa hii world if you are talking the truth watu wanakukancel. Yaani mimi sikuwa na expect yani dunia yetu saa hii itafika mahali kama hapo. A good example is Elon Musk. Mbona mimi napenda sana Elon Musk? Elon Musk alibai Twitter akaigeuza akaandika X. Na unajua kitu yote imeandikwa X inakuanga hata si mnajua ile site ya X, lakini hiyo si point. Yaani X inamaanisha it's a free space. Na Elon Musk anasemaga kitu moja. Jiexpress hapo. Sema kitu unataka kusema. Yaani kuwa wewe. Na hiyo ndo dunia tunataka. Unaona ile watu wengine wa ushebedu kulikuanga na walikuwa wanachukia Trump, sasa watu wa ufedule wakafungia di Trump account. Watu wa ufedule wengine walifungia hadi nani anaitwa nani? Andrew Tate account. Mtu ule alitolewa alikansoliwa lakini jua alikuwa mlevi ni Andrew Kibe, but hiyo si point. Sasa ukiangalia mali kama UK, wanataka X, wanafilter vitu zingine za X. Ukiangalia na mainchi zingine zimeanza. Brazil saa hii, because huo mtu wako kwa kiti. Anaona X ina post opposition wake, ule mtu wanapigana na yeye, na huo mtu anaongea sense na watu wanaona, anataka kukansol X. So tunaishi kwa dunia ile, if you talk the truth, you're being cancelled. And we have to save ourselves from this shit, man. We have to save ourselves from these situations. Inafaa tukwe kwa dunia ile ukiongea ukweli, unaongea ukweli. Unaona, na watu wana accept ukweli. Mbona watu wanaambiwa ukweli, unasikia jumeambiwa ukweli, unasikia kukufa. Ukweli ni ukweli. Kuna difference ya truth na uongo. So we have to start accepting ukweli. Wacheni kuwa watu petipeti ya tiju. Na hizo ni nchi gani za kifedule, lakini unajua hata Zakayo. Zakayo ile wakati ya nini reject alijaribu kuambia alipigia Elon Musk. Yes, mtumishi. Unasikia hapo kuna hashtag reject na inaenda sana. Tu fanye hivi. Hebu kata hiyo hashtag kidogo sana isisonge. Zaka Elon Musk aka mute. Ndio maana sasa ile mlikuwa mna tweet ati reject Elon Musk ametweet. Ame mute. Lakini wacheni niwaambie Elon Musk ni mjanja. Unajua Elon Musk vile alifanyia Zakayo favor, alimute hiyo kitu. Juzi sasa nini Starlink imeingia Kenya. Safaricom wako. Wanafikiri ati wanaenda kustaki Starlink, wanafikiri Starlink itatoka Kenya. Zakayo alishafanywa favor na Elon Musk. Starlink is here to stay. But unaona watu kama Safaricom ni waongo. Wanapandisha bei, yani saa nyingine hata kutrakiwa unapatwa. Safaricom wako honest. Instead of Safaricom working for us, we are working for Safaricom. Yani Safaricom hata nyinyi mnajua wako fair. Bei wamepandisha. But hiyo si point yangu. Point yangu ni Starlink ni ukweli, anything with Elon Musk ni ukweli. Kitu yote Elon Musk amesema hii hapana, hiyo ni ya uongo. Lakini hata hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni huyu pastor Bishop na Pretty Vishy. Sasa Bishop kwa sababu Bishop alisema ukweli, Pretty Vishy anakaa kama kisigino ati watu wanamuingilia. Mnataka Bishop aanze kudanganya. Hii ni watu ni waochebedu. Mnataka Bishop aseme asimame hapa. Pretty Vishy, because your name is Pretty Vishy, you look like Beyonce. Is that what you want the bishop to do? Yani munataka bishop mzima, mtu wako ordained na kanisa, asimame kwa pulpit, aseme Pretty Vishy anakaa kama Beyonce. Let us be serious bana. Mimi ningekuwa huyo bishop, ningesema tu Pretty Vishy is fearfully and wonderfully made. Yani watu wamezoea uongo, hadi mtu akisema ukweli. Yani sasa alafu bishop, mimi hata ndo nimeona we ni mtu wa kifedule. How do you want us to come to your church? Wewe unaongea ukweli, ni kama bishop useme, shetani ni mubaya. Alafu jumbogi ni wengi watumishi waseme, hapana shetani ni mzuri. Bishop, will you come this other side and say the devil is a good person? Because you are doing what people want you to do, you are not doing what you are supposed to do. Na wauliza tu tukieka hapa Pretty Vishy na tuweke Beyonce. Unajua kwanza unaweza sikia ni Pretty Vishy. Ufike hapo uangalie hivi yeye. Uje Pretty nini? Ju hata makucha zinakaa vishi. Si ati mimi hata sichukiagi huyo dem. Lakini tusemeni ukweli. Kama mtu ni sura ina ka personal, tunasema tu you are fearfully and wonderfully made. Kama mtu ni mrembo, mtu ni mrembo. So you guys wanted the bishop to lie. Yani dunia imefika mahali when you talk the truth you are a bad person. You have to lie. Watu wangapi tunajua mmewa cancel because of talking the truth? Watu wangapi tunajua mmewa cancel because they talk the truth? Ati hadi Kanyari namuona huko. Kanyari unataka Bishop apologize nini? Bishop, you are a man of God. Na uliongea ukweli.
Na uliongea ukweli. Pretty Vishi ukisikia hiyo jina utafikiri msichana ni mrembo. Lakini ukienda kuangalia hivi utapigwa na butwa. Umeona butwa? So let us learn and teach ourselves to talk the truth and teach our kids to talk the truth each and every time. Let us not move with the masses because kitu hapa mnataka bishop afanye kitu juu kuna watu wengine wame feel hurt. Wame feel bishop ame wewe. Is Pretty Vishi Pretty Vishi? Is Pretty Vishi? No, tukiulizwa tukieka hapa sasa hata Pretty Vishi. Anatuweke tuweke tu nani hapa? Tuweke hata ule Brenda, ule ex wa Juliani. Tuweke hao watu. Ulizwe nani anakaa mrembo na nani anakaa Shrek? Tuseme tu kweli, Pretty Vishi yako na roho safi. Mimi najua dem ako na roho safi. Lakini sura imekataa. So let us learn to say the truth. Hii sasa mnaingilia bishop. Bishop nawataka kuwauliza. Bishop amedanganya? Bishop amedanganya juu mnaingilia bishop apologize. Bishop amedanganya, so Pretty Vishi ni mrembo. Unajua msikuwe watu wa kifedule bana. Let us please learn to talk the truth. Juu sasa mnataka kusema ni kama bishop amefanya dhambi. Bishop, why are you apologizing? You are a man of God, a man of standard, a man of ethic, a man of principles. Wacha mambo yako ya kishebedu. Kama mtu anakaa, sema ukweli. Ni kama sasa niseme hii si nyasi, hii ni mchanga. So juu nimesema hii ni nyasi, hii ni nyasi, kuna watu wamekasirika wanaona hii ni mchanga. So nikuja, no, this is sand. Bana, wacheni mambo yenu ya kifedule. Let us learn and teach our kids to talk the truth because mtu kama wewe bishop, mimi hata sasa nitatafuta kanisa yako nikuje because wewe ni mtu unakola spade a spade. Bishop, wewe you call you cannot call a spoon a fork and you cannot say this is a fork, this is a spoon. Eh? Na mimi nimekukongratulate na bishop, napenda. Na mimi Sunday niko kanisa yako because nimejua wewe hujui kusugarcoat vitu na tunataka watu kama wewe. Wale watu wanasikia vibaya online wanyambe huko. We want people like you. Tukipata bishop wa 10 kama wewe tunafurahi sana. Because unaongea kitu ya ukweli. Because bishop unaongea kitu ya ukweli. Unajua watu wamezoea kudanganywa na Zakayo. Yani Kenya tunapenda uongo. Mtu yote amekuja amesema ukweli, mnamkata. Unajua nani Jayden, unyali sema ukweli, oh ye, msinini. Zakayo akakuja akamwambia, unajua my friend, nikiingia pale tap zitakuwa zinatoa maziwa. Naambia anga mnafaa kwenda kusikia hiyo ngoma ya Professor J inaitwa Ndio Mzee. Professor J anasema anga vile kutakuwa na tap ukifungwa hivi inatoa maziwa. Watoto watakuwa naenda, ati huo ni mwanasiasa sasa. Professor J anapiga story. Watoto watakuwa naenda trip kwa moon wanarudi. Watoto watakuwa naenda kuota jua huko kwa space. Yani watoto watakuwa naenda na chopa, hakuna mtu atateseka, serikali itakuwa inalipa. Yani sasa tunaishi kwa hiyo world. Wewe kama wewe ni polisi, wewe yani mtu yote. Ukiongea ukweli unakansoliwa. Ukiongea uongo, Zakayo si ameingia na nini? Stories za ajabu Abunuwasi. Zakayo ameingia na nini? Si stories za Abunuwasi. Na hizo ndo vitu mnapenda. Because sawa, mimi semeni mimi ni mbaya. Semeni kila kitu, but swali yangu, Pretty Vishi na hiyo jina yake, inafanana? Pretty Vishi ni ukweli wanafanana? Pretty Vishi kwanza jina yake ni Provisionwa. Vishenwa, unajua not unless una pronounce na Kiitaliano Vishenwa. Lakini hata ukisema Vishenwa, unajua kuna jina zingine hata ukisikia utataka kujua ni nani. Vishenwa. Unajua mimi kitu moja sitadanganya. Pretty Vishenwa ako na roho safi. Lakini why you guys attacking the bishop because of talking the truth? Tukiaka hapa Vishenwa na tuweke hapa tuweke nani sasa? Tuweke tu ule hata ex wa Brenda. Tuweke hapa Brenda Michelle. Hata ule wife ya Jackie B. Tuweke hapa Brenda Michelle. Alafu uulizwe, who is fearfully, wonderfully made and who is made? Tuwekwe Vishenwa na who is fearfully and wonderfully made and who is made? Sasa mbona mnaingilia? Bishop ni nini? Bishop, why are you apologizing? So the church ni ukweli. Church haiwezi stand na word ya truth. Church inatingisho hivi because ni nini mnaingilia bishop? Bishop amefanya nini? Bishop amesema ukweli? Nyinyi ni watu wa kishebedu. Nyinyi ni watu wa kibloody. Mashallah. Let us learn to talk the truth.